Mambo mengi wa sahau. La pili, tunaomba akuje mbele atusalimie kama hako. Kama kunataguza wapi na anaweza kubaini nini kitakachotokea katika bana mtuani wa kambumbu lolote linaweza kubadilika, linaweza kutoka asusa. Tumekuwa na watch kwa TV ama ulikuwa unasikiza kwa radio. Lakini hakuna. Kama hakuna, ndugu Chepkati ametoa sheria kwamba wale independent candidates watakuweko mapema kuliko kabla maneno ya nomination ijakuwa, na pia hii maneno ya rambe kufungwa tarehe 9 pia Chepkati ameguzia. Hii sio maneno ya Chepkati, hii ni sheria zile zimetungwa katika bunge na wabunge wote wakiwa kwa bunge walijadilia na wakaamua kwamba anybody who wants to be independent he must be independent from the beginning and not atikishaanguka kwa maneno ya chama ndio na akimbilia kuwa independent. Hapana, that is not acceptable. Any independent candidate must decide from the beginning that he will be independent when it comes to elections. Therefore hiyo sio maneno ya Chepkati. Kwa hivyo sisi tukiwa viongozi lazima tuajibike na tukubali kwamba sheria lazima iweze kufuata mkondo wake ndio Wakenya wote waweze kuwa na ruhusa ama uhuru wa kuchagua ule wanayetaka bila shurutisho na mtu yoyote. Kura kama kawaida is a do or die because you either win or lose. Na wale watu wanaogopa kwenda kuwa independent, wanataka kuenda kujihusisha kwa maneno ya chama ndio sasa tena baadaye waende kwa the final race ile sasa itakuwa itahusisha vyama zote. Wewe kwa chama chako ikiwa utakuwa nominated out, yani utaanguka kura ya nomination, hata ukija kwa general election sasa bado utaanguka. Kwa hivyo hakuna disadvantage hapo. You either fail now or you fail later. In fact, failing later, failing now is better than failing later because you would have spent more. Afadhali ufail kwa nomination, alafu usewe ile pesa ungetumia kwenda kwa final race. Nataka kujulisha aswa viongozi wa vyama, viongozi wa political parties, kwamba even though Chepkati amesema kwamba independent candidates lazima waamue kuanza mwanzo, pia ni mwito kwa viongozi wa political parties wasifanye vyama zao kuwa vyombo za kufanya biashara, kupewa kuwa bribe na kupatiana certificate. Ule mtu hafai kuongoza chama kwa njia iliyo sawa, kwa sababu tuliona pale Ugenya wakati ile ODM ilipatiana mtu certificate mwenye mtu mwenye hafai. Baada ya by elections kuitwa, huyo mtu alianguka mbali sana. Hiyo ni kuonyesha tu kuanzia mwanzo kwamba watu hawakuwa na ule candidate mwenye alikuwa amepewa certificate. Na tumeona hii mfano mahali pengi katika nchi hii. Sisi tunaomba viongozi wa vyama, mimi nikiwemo, kwamba tunataka tuone demokrasia halisi ikifanyika kwa hiyo level ya nomination.